babe. The babe. The magnificent homicide. Ndugu yangu Big Joe. Tupo. Ah, kaka tunapambania kombe. Uko Tunduru? Tunduru kuna vitu vingi mtu unaweza uka. Ngoja ndugu yangu, ngoja Big Joe, ngoja. Ngoja kidogo. Kwa kweli. Yaani hapa na pale kabisa. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mwenye rasta kuwa na bleach. Mwenye bleach kuwa na marasta. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hata mjanoga. Ulisikia. Ile baba ananichukulia mzigo au sio? Eh? Ile baba ananichukulia mimi mzigo. Basa. Masela nimekutana na nedeti next wangu. Kakonda rasta huyo. Pom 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 pom. Heksi wangu amepauka pau pau. Yuko na mtu mwembamba mwenye rasta. Pau pau. Kuna mtu mwenye rasta. Sasa nakwambia kama hivi na kumleisha. Kwa nikambele. Yule alikuwa mtu wangu tu lakini. Msikilize usiniambie vitu kama hivyo bwana. Kwa mimi nashindwa kuelewa. Alikuwa mpenzi wangu lakini wajiujua ni sio kwamba hivyo. Wajiujua vipi? Inakuwaje wajiujua unachoona mtu anakuja hapa anapita na tukana kama hivi unachukulia poa. Wivu tu unamchumba. Mimi simtaki tena. Basha yako. Alikuwaga niko namchuna chuna. Sio uko namchuna hapa. Hivi wewe mwanaume unamwona kabisa anapita hivi anatuimbisha imbishia nini? Mimi sijamsoma. Achana naye bwana. Wewe nyumba jamani kuna wezi. La mgambo, la mgambo. Rasta na madredi wezi. Ah, Sonia chelewale. Sasa mtu anakuja anatambaje kama hivi anamtukana na usi au kwa sababu niko na wewe? Acha na mimi kama alikuwa gachi. Hebu nisikilize swali kwa chizi. Kama mkipendana lakini Sonia. Gachi, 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 gachi. Eh? Kwa mwanangu anatukana mtukana na usi. Nakuuliza swali unatukana mtukana. Mimi nimetukana saa ngapi jamani? Saa ngapi nimetukana? Ehe. Kuna mtu tunamjua mtukana. Huyu nani yako? Nani? Huyu nani yako? Mimi simjui. Mjui unakuuliza swali. Unajitoa wewe unamjua mjui huyu? Nani? Simjui. Wewe unanijua? Mimi. Wewe si unauliza ujibu na niulizaje mimi? Sasa mimi simjui. Nakuuliza swali nijibu fact. Hatujuani. Usiniambie namjuani. Hapo ni bore mbona unaniambia mimi taarabu wewe? Mimi. Unaniambia mimi taarabu? Mimi naimba taarabu baba. Ah, usikia imba taarabu kama ulivyokuwa unaimba. Wewe. Mimi mwenzio chizi wewe. Hebu imba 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 taarabu. Nani sasa? Imba. Mimi nilikuwa naimba. Wewe utameza hili wewe utameza hili. Utameza hili. Ah, imba. Langu jicho. Nimba na vitendo, sio kama hivyo. Wewe sikiliza usiniambie hivyo msimama, simama juu unaniambiaje hivyo? Imba huku na kidole juu. Nimekutana na ex wangu kakonda mbwa yule. Sawa, unatukana. Ex wako yuko wapi? Nani? Ex wako yuko wapi? Usi, ex niambie ex yako yuko wapi? Hayupo. Huyu sio ex wako. Nani? Huyu ex wako. Wewe nani? Kakonda huyu. Wewe msimama mtu. Kakonda. Aje akonda. Kakonda. Aje akonda. Okay pale mama. Wenda mama mtu, wenda mama mtu. Ulivyosema tukakae pale nikajua mimi. Wenda mama mtu, anaenda kakae pale naye mama mtu. Ah, mimi sio mama. Kaa pale mama mtu. Kaa. Simsogelee.
Wewe mwanangu wewe mtoto wa kiume unatuimbiaje vipi taarabu hapa? Mimi mimba taarabu. Unijui au? Mimi. Wewe uelewi. Ni mimba taarabu. Wewe unapita hapa mimi na malasta malasta yangu yafanya nini na mtoto wa kike ana bleach kwa nini unatungu unatuongelea sema jambo? Ah, wewe mama muongo. Wewe mimi sio muongo wewe. Wewe usimwite mwana wangu muongo wewe. Simama, simama, simama. Sikia. Ah, imba hiyo taarabu yako. Imba kama ulivyoimba. Imba. Imba. Imba kama ulivyokuwa umeimba, imba. Imba taua wewe. Imba ishupambe. Wewe imba, nitakuoa wewe nitakumezesha hii. Nitakumezesha hivi. Nifanyaje? Imba. Simba na imba. Ah, imba. Nyosha mkono juu, kidole juu. Sogea huku. Shika mkono huku uno. Ah, zunguka alafu katika. Ishua. Katika. Inama. Katika. Ishua. Fanya kama unapinda mgongo, fanya kama unapinda mgongo. Ila kuinama. Eh, twende. Eh. Huku unazunguka. Zunguka. Hadi wewe. Nimekwambia zunguka. Ishua. Wewe pata mashati yangu. Ishupambe. Ah, shika ukuta hapo, shika ukuta. Shika ukuta. Wewe vipi? Wewe mtu wa kiume unakuja hapo unaimba kwa sababu ya demu wako? Sasa ingekuwa na demu kwa mecha naye unatemana naye tu sio unataka kumwimbia majungo. Shika ukuta. Wewe shika ukuta afu kidole cha huku nyosha juu. Ehe, haya twende kata viuno afu imba taarabu. Nikitaka kula nalishwa. Nikitaka kunawa nalishwa. Nikitaka kuoga nalishwa. Nalalishwa. Geuka huku. Mwanaume nalali. Wewe utakuja kupigwa na machizi bote. Unakuta masura wengine wanakuteka na kutia kwenye kidosha. Samahani baba. Mimi sio babako. Sawa. Wewe niangalie vizuri. Mimi sio mama Amida, mimi sio Hamisa wewe. Wewe kiande nini? Sio umemkuta manzi hapa jicho linakutoka kama demu wako usimeacha umetamana naye. Kuwa demu wangu. Wewe usiniambia kuwa demu wako kinega ni bado unabishana na mimi hapo. Chekecha toboa ondoka. Toka, pita huku. Pita huku. Sawa, ndio. Nenda huko jikatae, toka ondoka, ondoka. Okay, ambo ondoka, ondoka wewe. Unakaa kaa unauzauza sura tu hapo. Wewe Shalon. Tutaruka tunakanyagia. Tula kiume anakuja na katakata viuno hapo. Na nawe. Ule mshamba. Unamweza? Unaenda wapi? Wala hata mnisumbui. Unasemaje wewe?